ushirikishaji kweli unasababisha watoto wetu kupata mimba za mitaani, mimba za utotoni, na hata inapelekea watoto wetu wa kike nayo kubakwa na watu walio wazidi umri, kwa sababu sisi wazazi kama tusipowajengea mazingira mazuri watoto wetu wakiwa bado wadogo, ndio maana watoto wanasababisha kupata mimba za utotoni afu anabakwa, na vile vile kuambukizwa virusi vya ukimwi, kwa sababu mimi kama mzazi na mtoto wa kike na na mtoto wa kiume nisipokuwa makini kwa ile ile familia, familia ndio inapelekea isambaratike kwa mtaani. Hata kama niko mimi peke yangu, mzazi wa kiume akiwa hayupo, mimi natakiwa nibezi, niwe kama mama, nisimame kwenye mstari wa mbele kama mama. Na baba, kitu kingine kinachochangia, wanaume napo ukishamshirikisha kuhusu mtoto wa kike au mtoto wa kiume, ukiambia bana watoto sasa hivi wamebadilika, baba yeye anabaki nafasi kusema masuala ya watoto ni kazi ya mama. Unaona, hicho swala kubwa ndio maana kinachokuja kuchangia hata sisi hao watoto nasema tunawashindwa. Nguvu inakuwa ya mama peke yake pasipokuwa na baba. Ushirikishwaji haupo katika familia zetu tunakoishi huko majumbani kwetu.